Ebani, baada ya kutokea huko nchini Zanzibar, tumegundua kuwa askari huko, namaanisha soldiers, walikuwa wakipandia helicopter kwa maajabu sana. Basi cheki, usisahau pia ku like, subscribe ili uweze kuanza kupata update zetu zote nzuri. Mlikuwa na mio boy STON, pia usisahau ku comment hapo chini ili tupate kujua kama je umesha icheki, je uko nasi. Basi usisahau ku comment hapo chini, pia usisahau ku like, subscribe ili uweze kuanza kupata update zako zote nzuri. Na hii ni Shamba Media. Shukran. Basi acha nikuachie. Basa chana kwa check clip ili upate kucheki kisi masojes au serikali walikuwa wakipanda helicopter kwa kukusana na maanisha kwa kushikana. Thank you.